yako. Manzo Kibera nasikia na manager yako alifanya nini? Iligulwa. Manager. Iligulwa. Waligula. Iligulwa. Iligulwa. Karen Nyamu sasa. Huyo ni senator. Karen Nyamu shuali. Anataka kuwa senator. Siya kuwe tu mtu wa mkono wa Samido. Bebe ya Samido guitar, drums. Kambisa. Nini, eh. Kwa kuniambia. Ochonjo. Yes. Mwutu wa CPC alisema. Mike wako. Ochonjo. Hey, the king of comedy ukambani alirudi man. Rajua jana tumekuwa kwanza kwa Mungai. Kwa Mungai, yeah. Leo tuko kwa nani? Ah, tuko kwa Chipukeezy. Chipo. Chipo. Chipo alikuwa wapi? Ametu surprise bana. Wapi? Chipo si amekuwa states bana. 4 months. 4 months? Yeah, tangu last year. Hakukuwa around? Ah, hajakuwa around. Chipo. Alikuwa states? Chipo alikuwa na pesa huko states, my friend. Unajua mimi jana nimeona ujamaa kikuja. Yeah? Nikafikiri ametoka hapa Tanzania. Ah. Huko Chipo amekuwa Texas. Amekuwa wapi? Ohio. Ah. Ile ingine ni Boston. Gani? Boston. Ni Minnesota. Akatoka ni Minnesota, akakuja Kino. Siaro. Siaro. Kikuyu. Mooni. Mooni. Lolongo. Ginunguni. Ginunguni. Alikuwa hizo state zote huko. Alikuwa hizo state zote. Ametesa wana. Ametesa. Na ma king of comedy zuku. Kutoka states. Anakuja saa 6 usiku amevaa miwani. Saa 7. Ajaichanuka. Eh? Ajaichanuka. Ajaichanuka. Ametoka states. Ametoka states. Na bado alikuwa anaongea accent ya Kikamba. Na kuambia accent ya states. Eh. Ukitoka hapa Kenya na wewe ni Mkamba. Ah. Kuhack hiyo accent ni noma. Gumu. Ati man. Man. Yo. Yo. Atakuambia man. Yo. Hey. Ati doggy. Sasa huyu alikuwa Chipo. Alikuwa Chipo. Ameingia. Na unajua angekuwa ameenda hapa Mombasa. Hey. Angerudi na Kiswahili ya Mombasa ile mbaya sana. Lakini ametoka Ohio. Ohio. Hey. Na wezi hack ile accent ya. Anakuja wana na Kikamba na yake. Damu ya Kikamba. Amekuja na Kikamba na yake. Hey. Chipo. Lakini Wakamba wanatesa. Lakini mbona niliona alikaribishwa kama mtu prominent. Niliangalia kwanza nikaona kwani Harambe Stars walikuwa na Nations Cup na wakafika finals. Mimi nilimwangalia, mimi nilijaribu kumwangalia nione kama ni Olunga. Sio Olunga. Nikajaribu niangalie nione kama ni Eliud Kipchoge. Amevaa mavi ni ya watoto ile. Ah. Mm. Nikaangalia vizuri. Na akavaa macho ine kwa giza. Ah. Alilipa watu kwenda hapo saa 7 usiku. Saa 7 usiku kwa baridi bwana. Ah. Mimi nilikuwa ndani mnangojea mtu mkubwa kidogo kidogo kama mtu mwingine kafupi. Ameingia. Ndio karatoka. Na aliacha kazi anakata kwani? Bwana ndio maana watoto wanalewa huku. Ndio jamaa hajakuwa. Mimi sikuwa najua kwa round. Vijana wao wameharibika. Watu wanalewa ovyo ovyo. Na hata sikuona ule kijana wake anaitwa nani? Mm. Kuna huyo kijana wake walikuwa. Oya oya. Eh, unaweza nita katelo. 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 Katelo wako. Nafikiri katelo amepotea mpaka tumesahau zile vitu zake alikuwa anasema. Aldogu wako. Mimi naitwa katelo ngoja kwa nini na Choni Ngoko. Walikosana ni kama. Walikosana Ngoko. Katelo angeenda states. Katelo ungekuwa mpole ungekuwa states. Katelo alikuwa anasema nini? Mimi naitwa katelo kaninga Ngoko. Mimi nimepaa Ngoko. Rada. Rada. Eh. Eh. Hapo pamoja. Hao wako pamoja bwana. Jamaa alikuwa tu pale peke yake ameshuka peke yake pale mbaya. Aha. Alafu kuna kijana akakuja hapo na kierere. Kijana alikuja kierere. Anaitwa nani? Yule jamaa mwenye aliomba jalango pesa. Kwanza kanichukua hii chance kwanza. Unachukua chance kabla hujapewa ndugu yangu. Naomba hii chance. 18k. 18k. Eh. Alikuwa nadhani huyu ni jalango. Alikuwa amekuja kuomba dollars. Alikuwa nadhani dollars itashuka. Alikuwa amekuja kuomba dollars. Alinyamazishwa. Ah. Alinyamazishwa. Eh. As the brand. Let me stop you bro. Msanii hawezi akadanganya society bro. Wako wengi. Hakuna. Msanii ni msanii. Kiarjia anadanganyanga. Anadanganya aje? Anasema kasavera ni yake na si yake. Aliambia wewe, wajana KRG. Wewe ni jamaa anatafuta pesa yake. Wewe tafuta pesa yako. Waje kuchase cloud na watu. Fanya kazi yako. Ndugu sikuja hapo useme oh KRG, what's your business? Watu wakujue. Wewe itinke hapa na kirere kila pahali. Kirere kama shot ya kwanza. Wewe KRG, ako kwa jalango. Ako kwa ndio huyu amefuatana na Chipukeezy. Chipukeezy aliwaambia usifanye kipindi na mimi juu ndakufinya. Na unajua mimi nampenda sababu anajituma. Anajituma na uongo. Na uongo juu ya watu. Anajaribu kujipush na uongo lakini ana. Anajaribu kufanya vipindi lakini nimekataa. Adikasavera. Lakini acha mimi niambie 18k. Mm.
mimi najaribu kuambia 18 ukweli. Mm. Kuna siku utachomwa na maji moto ya ukweli na sitafikia ni uongo. Walai. Itakuwa ni joke. Eh, sitafikia ni joke. Wewe na Manzi wa Kibera. Wacheni hizi ujinga. Eh, mtakuwa ya ukweli. Uta Manzi wa Kibera utakulwa ya ukweli. Utakulwa ya ukweli. Umesikia story ya Manzi wa Kibera? Manzi wa Kibera nasikia na manager wako alifanya nini? Ilikulwa. Manager. Ilikulwa. Waligula. Ilikulwa. Ilikulwa. Alanguja ananuambia ni mistake. Nairobi. Waya ni kuambia maiku wako. Akunaga mtu truthful. Na mtu useme ukweli. Kama mtu mlevi. Kama mtu mlevi. Jua kitu yote unafanya ukiwa mlevi. Ni kitu unajua. Alikuwa naongea kani mlevi. Anasema ati tulifanya yu kitu tukiwa mlevi. Hiyo alikuwa najua. Unajua. Manager. Ilikulwa. Manager. Ilikulwa. Na unajua Nairobi. Mapeseta sinodo tudanganya. Kuna mwingine anataka kuwa senator. Anaitwa nani? Karen Nyamu sasa. Huyo ni senator. Karen Nyamu shuali. Anataka kuwa senator. Siya kuwe tu mtu wa mkono wa Samido. Bebe ya Samido guitar, drums. Kambisa. Nini, eh. Compose songs for ama Kamido. Ama kuwe Verasidika. Sasa ukiwa unanyonyana kwa ama gari. Ama kuwe Ambare. Ambare, yes. Yeah. Eh, nyonyana for real na watu ujue. Kweli watu tujue. Wewe umejificha kwa chama, umeva cap ya UDA. Anapa kufia hustler bwa. Na unanyonyana na kijana. Uwe kijana pia nasikia ni MCA. Sasa wakikuwa senator. Eh. Na unanyonyana hivo. Lakini itakuwa mzuri. Yo county assembly itakuwa senator. Senate. Senate. Senate itakuwa moto. Ni kunyonyana kwanza ndio sasa debate inaanza. Hey. Hao ni ulida. Sasa. Hao watu wana sijui ni nini inasumbua watu bwana. Ukiona tena tukirudi kwa Chipukeezy kidogo. Chipukeezy sasa mimi venye naona saa hii venye siasa imechacha. Utasikia Chipukeezy mimi nasimama mlolongo. Ameingia hivyo. Usichojwe na pesa. Pesa kidogo ameenda kwa hiyo. Ameona wenzake wote wameingia kwa siasa. Unaona pale hivyo alikuwa na Mongolo. Alikuwa MCS jikali haifanya kitu. Mongolo? Mongolo alikuwa nominated. MCA? Alikuwa na anguka kama gunia. Alikuwa na nyoroshwa. Kalaju kulikuwa na Frasha. Frasha. Hey. Wao ni failures wote. Frasha. Frasha failure. Hau kupita kitu. Huyo atagongwa hapa. Frasha ni mkali. Kani ilikuwa mongo? Anasimama hapa akiriva. Tena? Mara ya tano ama? Sikidi angapi. Hey. Siwa wanajichocha. Njapata kitu. Wewe, mutapigwa. Hapa kwa ground video ni different. Utapigwa. Maida kageni alisema. Kama kuna kitu hizi changisha. Yes. Changishia mtu siasa. Hizi changishia mtu harusi. Na asema nini ingi. Matanga naeza ingia kidogo. Kidogo. Please don't forget to subscribe to our YouTube channel if you love the video.